Mwanangu Dimpoz, kwa nini unikatete na mbele ya watu kwenye kada mnazi la watu kwa upepo wakati mimi ni baba yako? Yani siwezi kuwa na baba kama wewe kwa kweli. Kwenye msiba tu wa mke wako ambaye ndo mama yangu mimi, uliukuja na taarifa ulipata. He, kumbe mama yako kafa? Mke wangu amekufa jamani. Mbona mimi na chat naye na mushi nimechat naye jana? Umeona kama amenipa namba ya gari? Yani tuligombana kidogo akanipa namba ya gari. Mimi najua na chat naye mpaka leo. Jamani, he, umeona kama ilikuwa sijui? Nasema hivi sitaki kujua chochote. Wewe mzazi gani? Ulimtelekeza mwanao hujua na kula nini? Hutaki kumjulia hali? Afu na uje tu mimi baba babake Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz wapi wewe? Babake Ommy Dimpoz gani kwanza? Baba yake Ommy Dimpoz gani? He? Kwanza baba gani huna akili? Mimi mtoto nje ya ndoa kwanza. Sina wahali na wewe. Nje ya ndoa yanyo. Kwa hebu kuwa na adabu. Tuna ufunge mdomo. Nitakulamba kofi na usinivae chochote. Mimi ni baba yako. Kwanza mimi mwenyewe na wasiwasi wewe sio mwanangu. Huo mdomo kama umepika busu injini ya treni, huo umeutolea wapi? Umeufuata kwa nani huo mdomo? Mama yako hana, mimi sina. Eti unlambe kofi. Nipige uone, tutapigana hapa na ujue kama sikujui. Nitakupiga kama sikujui na kupiga kama ngoma. Hebu enda kazini kwa wateja na kusubiri. Ah, wewe naye sasa hapo yaishe bana. Mambo madogo tunagombana gombana mambo madogo. Sasa mwanangu, sasa umenikataa lakini naomba basi hata niwe chawa kidogo eh. Pale ukipanda sijini mimi niko eh, pose kwa pose sababu. Babeti eti baba pose kwa pose. Naomba basi niwe hata chawa mwanangu. Yaani mimi sitaki chawa wala viloboto. Wewe washabajaji enda kwenye fiesta huko. Mshenzi wewe, nilikuwa nakujaribu ndo maana nilikutelekeza kwa sababu nilijua utakuja kwa roho mbaya. Na mimi ndo maana nimeukataa, nilijua utakuja tu. Au sio, na utakubali tu, ngoja nikadili na kina Mwijaku kwenye peji za mtakudaku huko. Na utaelewa tu mshenzi we, mimi nina mtoto kama kichwa kabipa la gongo.